Now when a deputy county commissioner, we want to have a revolving fund, not just money on one-off giving. Ningeomba Bishop kwa soko na uwezo kuita viongozi wote waketi chini wajue hiyo pesa inaweza kupewa wanafunzi namna gani. Hiyo ndio njia tu tofauti pekee yake. Nisikue kwamba ni mbolimu hilo tu, ndiposa hata wale ambao tuko na wao Nairobi pia, ambao tuko na vijana wetu Nairobi na wako na biashara zao, wakuyu atupatie mawaidha ama waongezee, tujue mtoto akipewa hiyo pesa itarudi namna gani ndio mwingine afaidike kesho. Hiyo ndio namna pekee yake. Haya.